bro. Hai, kwenda huko bana. Mimi ni brother yako. Kwani ujima brothers wako? Kia saa bro, bro, mimi ni brother yako. Acha ujinga yako bana. Bro. Usi unajua watu wenyu, mimi si brother yako bana. Acha frustration za maisha bana, unaongelesha watu hivyo. Brother, umesikia na nataka nikupe tu kitu mzuri. Kitu gani? Umesikia na recruit my brothers hapa hivi. Ngoja nataka nikupe kitu kitu. Kitu gani? Acha ma frustration zisikufanye. Kitu gani? Siuseme kitu gani? Kitu gani? Ngoja nataka nikupe kitu kitu. Si ulete. Kani kitu sinijenge, njenge. Nini tena? Nijenge? Si umekataa hapo recruit my bro. Lakini wewe si brother yangu. Si wewe unajua my brothers wenyu. Mm. So kitu fanye, eh? Shughulika na maisha yako enda.